Mombasa mwere ya seo? Mwere ya seo enge? Mwere yega? Kumbe nyinyi na Kikuyu na Kikamba ni sawa. Hii utafauti na kujia wapi? Si siasa siasa pesa nane? Mimi nimekuja kuzikia Kalonzo Musyoka na viki yangu wako hapa. Huyu tuliata na yeye KANU. Nikiwa KANU na KURU, alikuwa National Organizing Secretary wa KANU. Sababu ya kukuja, mimi nimekuja kitu naitwa Ngogoyo. Mnasikia Ngogoyo? Na watu wa Ngogoyo wako hapa. Kalonzo Musyoka wamesema hata wanaalika wa Ngogoyo. Tuko na Ngogoyo hapa. Yetu ya usiku ya leo. Na nyinyi wote mkuje. Ndiyo hii mambo ya ukabila tumalize, sina mna hiyo? Unajua kuna wakati Kibaki alikwama kabisa. Unajua hiyo? Nani aliokoa eh? Nani anakoa eh? Si Kalonzo Musyoka? Ndiyo alikuja akakuwa baizu wake. Mambo ikafanya nini? Mambo ikatulia, ama sina mna hiyo? Kwa hivyo, my step-sister ameolewa mitamboni. Mitamboni. Tuko na watoto wajukuu na wajukuu karibu 100. Sasa mimi nikitupa moyo kwa Wakamba, simina tupia watoto yetu. Simina tupia my sister. Tukae pamoja tupendane. Na saa hii Kenya imefunguka macho. Hakuna mambo ya ukabila. Watu wakae pamoja. Wasikuwa kiumba yumba. Hata nimesikia mkubwa wenu Kalonzo hapa akisema ni kama akifungwa ataonekana kama ni Mkamba. Hakuna mtu alifanya application kuzaliwa Mkamba kwa Mungu. Hakuna mtu alifanya application azaliwe Mkikuyu. Kila mtu anajikuta na jina gani? Kwa hivyo ukikuwa kiongozi ni kiongozi watu yao. Watu yote sina mna hiyo. Tukae pamoja na yuji unajua watu wetu wa Kikuyu wanajaa kwenye. Sasa nikitupia mawe watafanya nini huko? Si ni shida. Nikitupia Kalonzo Musyoka mawe watu wetu watafanya nini? Tukae lakini tusikizane, lakini naomba tutafutane. Watu waongee kwa mitaa, tutafutane. Hatukujua Kalonzo ataweza kuokoa Kibaki. Tukae tutafutane, tuweze kujua njia ni gani na tutakaa namna gani. Ama sina mna hiyo? Mimi sitaweka msimamo yangu leo mpaka tuzungumze na Kalonzo kwanza. Tuzungumze na Kalonzo. Sina mna hiyo? Tuongee na Kalonzo, tuongee na UG hapa, tuongee na watu ya Mombasa.